Kwa nini? Unapaswa uboeke wakati hakuna kazi. Wakati hakuna kazi. Unajua kuna time kuna kuanga kumekauka. Hii kama hiyo mwezi wa 10 kulikuwa kumekauka. Mwezi wa 10, hii mwezi imepita, mwezi wa 9. Hata kwenu kulikuwa kumekauka. Kubaya zaidi. Kulikuwa kumekauka. Kutoka asubuhi mpaka jioni hakuna kazi tumeona. Alafu unapaswa ulipe rent, unapaswa ulipe watu. Ndio mwezi hata chakula sikuwa tunalisha. Kuna siku nasikianga mliuza chapati moja. Mliuza ngapi? Siku na chapati niliona usiku mdizo alibeba mingi sana akienda kwa nyumba. Kulikuwa sikia hata kulikuwa siku gani? Nalo zilibaki chakula. Sina mabonga mazuri.